a una nionzima. Jafar kwa nionzima tena, anauchoka mmoja mrefu kumtafuta Bernard Morrison. Bado mapinduzi bado wanaingia. David Mulinga, sana ile kutoka kwa Bernard Morrison, akaingia mapinduzi balama, akautenga kwa David Ndama Mulinga Falcao na kujaza mguu, akimwacha handsome boy Owen Chima akigagaa katika nyasi za uwanja wa Liti. Mulinga Falcao anaifufua Yanga na Luke Aimala akishuhudia timu yake ikifunga bao kwa mara ya kwanza.